sasa. Unajua mimi nakupenda sana. Najua. Siwezi kulinganisha na kitu yote. Sasa babe, kama ningekuwa ngombe, ungekuwa na date nani? Aha. Ningekuwa na date nani? Kama ningekuwa ngombe. Nasiridanganye. Si unajua unanipenda? Na si unajua unaniambia ngo kweli? Siwezi kudanganya. Hebu niambie kama ningekuwa ngombe ungekuwa na date nani? Come on, babe, niambie. Unaona ule shiru wa ploti? Shiru wa ploti? Wali kafu ungekuwa ngombe? Ungekuwa na date shiru wa ploti? Ngoja! We! Yani, kumbe. Yani, umekukipenda shiru all along. Yani, nato unaibu kiniambia tungekuwa na date shiru wa ploti. Ndiyo maana na shanganga, ukitoka kwa bafu, hata kama mlango wetu kabla ufikia mlango wetu kwanza unapitia kina shiru. Kwa nini unapenda kupitia mlango wa kina shiru? Sisi mlango inakuwa ngatu hapo. Apana, yani, mimi, usinyongeleshe, mimi, wacha niende, mimi nakuacha leo. Wewe ndo ka date shiru, wacha mimi niende nikakue ngombe. Simesema kani ningekuwa ngombe, ungekuwa na date shiru, nimeenda kukua ngombe. Akina, naenda kufanyiwa maombi nikue ngombe. Sawa, usinyongeleshe, na nimekuacha. Nimekuleft mimi, na usinifuate, endo ka date shiru. Sasa, nini my attitudes? Umeuliza tu simu mimi nikakujibu. Sasa unaanza. Ta kwenda huko hata hili shiro akasitaki. Ah, kumbe una ditingi shiro. Unafikiria siski. Kumbe ushewi kwa na shiro. Si ndio? Ushewi kwa na shiro. Ushewi kwa na shiro. Afadhali shiro, si ndio? Afadhali shiro. Nini unaniambia tu afadhali shiro sa una hivyo? Ni sawa tu. Nenda kwa shiro. Nenda mimi naenda kukua ng'ombe saa hii. Nenda kwa date shiro. Mimi naenda kukua ng'ombe. Shiro. Nenda kukua ng'ombe. Shiro sasa.